Ni kazi yetu kwenda kuyafanyia kazi. Na nikwambie tu mkuu wa mkoa, asante kwa kutusaidia kutatua ule mgogoro wa pale Bunju. Wale watu walihama bila kushurutishwa, na tayari eneo lote la uwanja wa Bunju tumeshazungusha ukuta. Awamu ya kwanza imekamilika. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba ya kwamba awali uwanja wetu ulikuwa uko wazi kama uwanja wa shule ya msingi Kigilagila, lakini hivi sasa ukienda eneo la uwanja linaonekana limezungushiwa ukuta eneo lote. Na usipozungushia ukuta eneo lako, watu wa halmashauri watafanya parking kama pale Jangwani. Unapaki gari, unalipa jelo, maisha yanakwenda. Mwenyekiti hapa Toya Jane amesema kwamba tunakwenda kushiriki Super Cup inayoandaliwa na CAF. Simba ikiwa ndio timu pekee Afrika Mashariki na Kati inayokwenda kushiriki Super Cup. Super Cup wanashiriki wale ma-giant wa Afrika, sio mambugila mbugila. Kwa hiyo wapo wengine wakihitaji kushiriki Super Cup, waongee na Lamek Nyambaye awaandalie Super Cup ya Dar es Salaam. Wala wasiwe na choyo, ni mafanikio ambayo yamejengwa kwa muda mrefu. Ni mafanikio ambayo watu yamewatolea jasho. Ni mafanikio ambayo watu wanapambana kuhakikisha kwamba Simba inazidi kuchanja mbuga. Baada ya kumsikiliza mgeni rasmi ndugu Amos Makala, sasa nimkaribishe mwenyekiti wa klabu ya Simba ndugu Murtasa Mangungu, na yeye aje atupe ujumbe wake kutoka Simba Sports Club. Simba. Ndugu zangu, wana Simba wenzangu, awali ya yote naomba tusimame japo kwa dakika moja ili tuweze kuombea rehema na maghfira wenzetu waliotangulia mbele zake. Na hii Mikey mkao wake si mzuri sana. Najua vijana hawa wa kule Mtipila, si Mtemela kule Newala wana tabu. Mheshimiwa mgeni rasmi ndugu Amos Gabriel Makala, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tunakushukuru kwa hotuba yako, lakini pamoja na hotuba tunakushukuru kwa uwepo wako hapa hii leo. Tunajua kwamba tulipoleta barua ya kukupa mwaliko ulitoa sharti kwamba mkutano huu utaufungua mapema ili uweze kwenda kushiriki ratiba ya Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye yuko Magomeni kwa ajili ya usimikaji wa askofu. Lakini tukiwa hapa tunashukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na kuwa yeye ndo anatoka kwenye zile rangi ambazo amezitaja manzoki, ameridhia wewe uendelee na mkutano huu wa Simba. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Wakati mwingine hata jambo lisilofaa linafaa. Tunakushukuru kadhalika kwa jitihada zako rasmi ulizozifanya, maana tulipowasili ofisini kwako majira ya saa 8:15 na kukueleza tatizo tulilokuwa tunakabiliana nalo katika uwanja wetu wa Bunju, siku ya pili asubuhi saa 3 ulikuwa pale na kutusaidia kutatua ule mgogoro uliokuwa umedumu kwa muda mrefu. Tunakushukuru sana. Ndugu msafiri Ahmed Mboy ambaye ameiwakilisha, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF, lakini amemwakilisha rais wa TFF ambaye tunajua kabisa amepata matatizo ya kufiwa. Ndugu Lamek Nyambaye, mwenyekiti wa DRFA, tunakushukuru kwa kuwepo hapa na uone jinsi gani Simba mambo yao yanavyokuwa. Sisi tunajua na uko kwenye hizo rangi zilizotajwa, lakini ndio hivyo upo. Mtendaji mkuu wa BMT ambaye mmewakilishwa, tunashukuru sana uwepo wenu. Wajumbe wenzangu wa bodi ambao tunafikia ukomo dakika chache zijazo. Ndugu Hassan Galal, mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club. Ndugu Ismail Adam Rage, ambaye ulikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Ndugu Hassan Osman Hassan, katibu mkuu wa zamani wa Simba Sports Club. Pia ndugu Mwina Mohamed Saif Kadugu, ambaye alikuwa katibu mkuu wa zamani. Ndugu wanachama wa Simba Sports Club, ndugu wageni waalikwa. Kwanza, kama nilivyosema awali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na salama kwa kuweza kufika hapa. Nilitamani sana nitoe hotuba ambayo itatoa maelezo mengi, lakini kwa ubora na uzingativu wa muda, maelezo yangu ya utendaji katika bodi hii na utendaji wa bodi iliyopita naomba tulizie yaambatane kwenye maelezo yatolewa na hiyo. Kwa sababu taarifa hizo zinawiana, basi naomba mlizie hizo taarifa ziambatane. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii wanasimba waliokuwepo hapa na nchi nzima, si kwamba wanabeza tamaa ya kiumbe chochote kile kilicho hai, ni kuona kinapata zaidi. Tumekusikia ukisema kwamba msisikilize propaganda, wanasimba wako imara na hawababaishi na propaganda yoyote. Simba wanaelewa, wanafahamu na wanajua timu yao inachokifanya, ila tunataka tupate mafanikio zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba timu yetu pamoja na mambo mengine tumefanikiwa, tutaendelea kushirikiana na tunakuthibitishia wewe na serikali Simba haitokuwa sehemu ya virabu vyenye migogoro. Tutabaki wamoja. Haya ya leo, ya jana, ya juzi yamepita. Tukimaliza uchaguzi tutafungua ukurasa mwingine wa kupigania na kuhakikisha timu yetu inapata maendeleo. Kwa maelezo hayo marefu, tunawashukuru, tunawakaribisha, na sasa tutakwenda kwenye agenda zinazofuata ambapo namkaribisha sasa CEO ili aje kutoa taarifa, lakini zaidi ya hapo atakuja mkurugenzi wetu wa fedha, atakuja kutoa taarifa husika. Asanteni kwa kusikiliza na washukuru sana. Nye vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo hebu mwambie huyu. Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi, kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni chama Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi mitatu. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Jamani, mimi naitwa chama Clitus Chota Eke CCC au Mama Warusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV safi sana. Tunazungumza michezo. Wow.